Hey guys, ni aje, habari. You know nimekuwa nikipata maswali sana sana. And I said, since now that niko na pressa, I can talk and I can share everything. Nikuja na hizo maswali. Na maswali naulizwa mob. So, I think we'll tackle kiasi. Tujue ni gani na ni gani. First of all, naulizwa nilianza fitness. Fitness nilianza way back, but sikuwa ikuwa consistency yangu ikuwa kama vile sahi iko. That time nilikuwa na train two months, then 4 months niko inje, but like three years ago hivi ndio nikakuwa serious nayo, and up to date niko consistency yangu is on another level na itakuwa hivyo. Ya pili ni, do I have a brother? Yes, I do have a brother. I have a twin brother. So, mimi na mtu mwingine, we are twins. Yo, siku moja atakuja hapa ni mtamuona. Ya tatu ni, am I scared of dogs? Yes, I am. Lakini si zote. Kuna zingine zinakaa ni kama zimepiga zoezi. Hizo ndio si zote kiasi zile. Unajua. Ingine ni, where do I hang out? Mostly mimi utanipata kwa gym. Unajua kama si kwa gym niko out. Niko mimi ni ya watu wanaitagwa introvert. Like, hawezi nipata na watu sana. Unajua, mimi sasa si mtu wa maklabu na manini, mimi mtu wa zoezi, shughuli zangu, narudi mtaa. Kama nita step nje ni kiasi, then niko mtaa, hivyo hivyo. Music napenda hip hop. Napenda madancehall nini kidogo hizo. And yes, napenda tattoo, niko na tattoo. I know you guys, you know I have tattoos. Niko na tattoo. Na actually nita get zingine because unajua nasema church. Body is temple. Asaja. So I not decorate it. So hiyo kabisa. Napenda kukula. Napenda kukula sana. Kulanga mara 6-5 hivi kwa siku, and of course I'm a trainer, mi utrain wase. So kama unataka at least ku lose some kgs, hit me up, tutasaidiana. And I think that's the most important, hizo ndio wase wameniuliza sana. And then ni ya mwisho, napenda luku, napenda fashion, and napenda usafi. So, hizo ni zile vitu wasa wameniuliza sana. And maybe kuna zingine, maybe you don't know, I don't know. Wewe niambie hapo, comment hapo, like, share and subscribe. And thank you so much guys for kukua na mimi kwa hijani naanza. Nisika ya peke yangu, mani support mimi tuko fiti na tutafika. Nawapenda sana. God bless you. Bye.